Kwa nini watu wanaendelea kuwa vile walivyo miaka nenda rudi? Nitakupa sababu kadhaa. Na wewe ninapozungumza ujitafute katika hizo sababu uone kama kuna sababu moja hapo. Sababu ya kwanza ni kwamba watu wengi wanafikiri kila mmoja anapitia au yuko kama yeye alivyo. Hii tunaita mass thinking. Watu wengi sana wakiwa kwenye shida na matatizo wanaamini kwamba kila mtu duniani ana matatizo yanayofanana na wao. Wakiwa waishi ndoto zao, wanaamini kila mtu duniani haishi ndoto yake. Wakiwa wamekata tamaa, huwa wanaamini kila mtu duniani amekata tamaa. Ndio maana ni rahisi sana mtu akiwa ana hela akija kwako, huwa asemi sina hela. Utasikia anasema sikizi watu hatuna hela. Anasahau kwamba sio kila mtu kwamba ukweli ana hela. Kwa mass thinking, watu wanafikiri kwamba kila mtu yuko vile wao walivyo. Na wanajidanganya kwa kiwango cha kujifurahisha wenyewe, tunaita self deception. Wanafikiri kwamba wanasema after all kila mtu anateseka huko duniani. After all kila mtu afanya anachokipenda. After all kila mtu ameshakata tamaa. Sio kweli. Kuna watu ambao wanaishi ndoto zao, wanafanya wanachokipenda, wanafurahia maisha, wanapoamka asubuhi they excited about life. Kwa sio kafikiri kwamba kila mtu yuko hivyo. Kuna watu wengi sana ambao wameshindwa kufanya vitu vikubwa kwa sababu wanaamini kila mtu yuko kama wao wanavyofikiri yupo. Jambo la pili, kwa nini watu wanaendelea kuwa vile vile walivyo? Ni kwa sababu wanafikiri it is too late. Wanaamini wameshachelewa. Wengine wanaamini wamechelewa kwa sababu ya umri wao. Ukiwashirikisha kitu fulani anasema ningefanya hiki nilipokuwa kijana. Sasa hivi sio, nimeshazeeka. Wanasahau kwamba kuna watu wengi sana ambao waliwahi kufanikiwa kubadilisha maisha yao wakiwa watu wazima sana. Na tunao mifano dhahiri sana. Kwa kuna watu ambao wanaamini kwamba wamechelewa. Ukiwashirikisha anasema mimi tayari na miaka 30. Anasahau kwamba wako kwenye miaka 30 wamefanya mambo makubwa. Mwingine atakwambia na miaka 40, mwingine 50, mwingine 60. Lakini wapo watu ambao wamefanya vitu vikubwa duniani na umri mkubwa sana. Kwa hiyo it is not too late to live your dream. Haujachelewa kuishi.